nikianza great action hi chani wa beers zima imezidi zima imezidi ni nasty fortress na imekuja na ngoma moto kama hujacheki umepotea my friend uko wapi uko zima hai sikuwa tu simu yako uandike tu hapo nasty fortress ngoma zetu ni moto Aladdin is you banana jibongesha size. Ingoma ningori, take it to it. Can get one, we get a like up. Wind and dun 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 dun. If you get a subscribe up, Panani, like Miss Mamako, Ebubako, Ezuko, Yantiako, Yagukako, Kilam, Tadikami, did it was Miyaki, like up for it. Any kid to go to serious, or any piece of my likes were lying, eh?